mimi nimeshinda. Wow, kusho ati you study hard, no? Despite these exams. Then ukikama out in the other end, unapata hakuna jobs. But iko tu sawa, tutaifanya our own. Niko kwa biz. Mimi niko kwa biz. Niko kwa hustle. Mimi ni video editor. I am a makeup artist. Mesh, your online home, your hustle. Your social media platform, your biz. On Mesh, tunafanya biz. Tuna share tips na tuna get magig. Na make dough. Na support familia yangu. Na jenga community. Mi ni Mesha. Mimi ni Mesha. Mimi ni Mesha. Natural na job. Na tafadhali msitwite ati the informal economy. Sisi ndio the economy. This is a mesh world. Sisi ndio the future. Tujijenge.